Sasa ni kila jambo huanzishwa, hatimaye hudumu na kudumu na kudumu. Dada, nini? Taa zimezima ghafla. Lakini si kila anzishaye ulitambua vyema jambo hilo zaidi ya jambo lenyewe. Wewe na mimi, nani anaifahamu vizuri dunia? Haya mambo mengine ni mambo ya kizamani. Ya kwangu ya kizamani mapya yako wapi? Kati ya moja na tano, aitambuae vema sifuri ni moja. Umoja na ukaribu wao unazilisha wazi kiwango cha upendo wao. Nakupenda wewe Teo. Pamoja na yote hayo, ukiona tano inataka moja iwe karibu na nne badala ya sifuri, kuna walaki. Wewe mchawi wewe mzee. Kama ukiolewa na Patrick, unajisikiaje? Lakini mimi na Patrick tumepanga mambo mengi sana. Uolewi na Patrick wewe, labda mimi nife. Siwezi kuwa mwanamke wa aina nyingine yoyote. Maana tunasema hizi zote ni itikadi.